Mwandishi wetu Projesta Sibina Mungu ameandaa taarifa ifuatayo. Muonekano wa miti hii ni ishara tosha kuwa umefika msitu wa North Ugara unaozunganisha wilaya ya Ulambo na Kaliua mkoani Tabora. Hapa uharibifu wa misitu unadhihirika. Katika hali hii, mamlaka zinazohusika ulazimika kuifanya operation ya kwa mazingira kwa mkoa wa Tabora iwe endelevu ili kizazi kilichopo na kijacho kipate matunda ya rasilimali ya misitu ya asili. Katika moja operation ya kwa mazingira, afisa misitu kanda ya Magharibi Nelson Mwombeki anakamata gari iliyokuwa ikipakia mkaa katika msitu huu. Kinachofuata, hii gari mzigo utataifishwa na atapigwa mwenye gari itaibi lipie fine kulingana tatizo za misitu. Hata hivyo, yeye akiwa miongoni mwa watekelezaji wa sheria haridhishwi katu na kiwango cha adhabu kinachotolewa. Kweli siridhiki kabisa, kwa sababu sheria inatoa mwanya wa mteja kujitetea, kwa sababu fine ni kidogo. Kwanza unasema ni 30,000 mpaka milioni moja, lakini madhara ya kufanya katika msitu makubwa sana. Kwa kweli kuna haja hata ya sheria kufanyiwa marekebisho. Au kwa Richard Michael aliyetiwa mbaroni na shena hii zaidi ya gunia 200 anakiri kufanya makosa, huku akikanusha kuwa mzoefu katika shughuli hiyo. Ninakizungumzia kwamba ni kosa, kwa sababu sikukamilisha mapato. Sikukamilisha tu kulipia, lakini si mzoefu kabisa. Uvamizi huu ni masikitiko kwa jamii zinazoishi kando ya msitu huu wa North Ugara. Na kwa kweli hawa ni waharibifu kwa kila njia. Hata mvua tutakuja tukose, kwa sababu wavamizi anakaa mtu mmoja anafika karibu ni heka 30 na kulima halimi. Hii ni kilalamika na tishiwa kuuawa. Sasa woga unatufikia. Makambi mengi, ndugu mwandishi wa habari, yamekufa kwa hofu ya kuuawa na kwa kuangamizwa kwa mizinga. Kazi yangu wameiua, kwa sababu kazi yangu kama kilimo sasa hivi nimeshazeheka. Lakini hiyo kilikuwa inanisaidia sana. Maana nikienda hata nikipata nani ndoo mbili zangu tayari, 200,000 nakuwa nimezipata, nimehemea na kuhemea. Sasa hivi sasa wameniua. Meneja misitu wilaya ya Ulambo Vincent Buruba anaamini elimu bado ni tatizo kwa wavamizi hao, kwani wengine ukata mti wenye thamani kwa lengo la kuvuna asali tu. Hili shimo hili linaloonekana hili kulikuwa na asali, kulikuwa na nyuki. Basi baada huu mti, baada ya kuona kuna nyuki, mtu alikuja akakata huu mti akaangusha, baadaye akauacha. Huu ni mojawapo ya uharibifu ambao mtu anakata kwa kitu kidogo sana ambacho ukilinganisha na thamani ya mti, kwa kweli inasikitisha. Uharibifu wa miti katika misitu mbalimbali wilani humo hufanyika kwa njia tofauti. Wapo wanaodaiwa kuchoma mashina ya miti, lakini wapo wanaoharibu kwa staili hii, ingawa lengo lao wote ni kupata maslahi binafsi. Katibu tawala wilaya ya Ulambo Pasco Biemerwa anaona matokeo yake huko mbeleni. Hali ya misitu kama sio kuongeza nguvu za usimamizi itaisha. Kama nilivyokuelezea, misitu ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu. Mtu anayevuna mti wa kuchana mbao ni mtu mwenye miaka 20 na kuendelea. Lakini yeye anaukata kwa siku moja, anaweza kukata miti zaidi ya 10 na sio mmoja. Sasa unaangalia muda uliotumika katika ile miti kuweza kukua, ikiwa imehifadhiwa kipindi cha nyuma, na kasi ya ukataji ni kubwa ya uvunaji, tena uvunaji usio dhibitiwa. Sio wa kwanza kuona hivyo. Baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hili alituachia hosia. Ule ulinzi wake. Sasa nadhani kazi ya kwanza kabisa ambayo serikali lazima ifanye Paulo, na humu wamo viongozi wetu wa serikali za mitaa, ni kukaza amri, sheria zile zipo, kwamba maeneo yale ambayo yanahifadhiwa kwa mujibu wa sheria yaendelee kuhifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Meneja misitu kanda ya Magharibi Emmanuel Minja analitambua hili. Inaelekea kuisha, na mti mwingine ambao unavunwa sana ni mtundu. Lakini bahati nzuri mitundu ndio iliyo mingi kwenye miombo hii, kwenye msitu ya miombo. Kwa hiyo bado iko kwa wingi sana. Tatizo kubwa hasa liko kwenye mnyika. Hapa ni katikati ya msitu wa North Rugara. Mwenye mji alikwisha likimbia eneo hili, ingawa haifahamiki ameishi hapa kwa miaka mingapi. Yote tufanye, lakini tukumbuke kuwa misitu hii ndiyo inatengeneza hewa tunayovuta. Misitu hii utupa chakula,
Misitu hii ni vitega uchumi kwetu na kwa nchi vile vile. Misitu hii ni kivutio kikubwa cha watalii. Hivyo basi, wananchi hawana budi kuitunza misitu. Projestus Binamungu, Star TV, Urambo, Tabora.